Nimeambiwa hapa na mmesikia watu wabate. Na mama ameongea huyu anaitwa mama Witness Suma. Amesema maneno yale aliyosemwa juzi na naibu wa rais. Nyote mnajua 2009 aliyekuwa waziri wa kilimo hapa Kenya si mwingine ni naibu wa rais wa sasa. Wakati huo ndio Kenya ilipoteza mahindi milioni moja, magunia milioni moja. Na bei ya chakula haijashuka toka mwaka huo mpaka sasa. Kwa hivyo wakulaumiwa na bei ya chakula Kenya ni William Samoei Ruto, sio Raila Odinga. Kwa hivyo asije kudanganya watu wetu hapa. Yeye atuambie mahindi milioni moja alienda wapi na kwa nini leo hii Kenya bei zimepanda na ende alikuwa waziri wa kilimo. Watu wa Pwani, watu wa Magarini na watu wa Kilifi tumeamua kura zetu mwaka huu ni za Raila Amolo Odinga. Sisi tunakubaliana? Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, tafadhali nenda ukapange kura zako huko kwenu. Hino Kilifi tuachie wenyewe watu wa Kilifi.